Asante sana mheshimiwa Jeremiah Kioni. Sikujua huyu ni mwana PCMF. Hata waititu bwana, sikujua wewe ni Lakini nawashukuru sana hawa umetualika mheshimiwa Kalonzo. Kaambiwa leo ni siku ya wanaume PCMF na tumeingia hapa wakiimba kwaya. Na wakristo wa PCA umoja ngainomwega na indashiode. Asanteni sana kutukaribisha hapa na tunafuraha sana vile wenzangu wamewaeleza tumekuwa nao kule kwetu huko Ingo Western. Juzi tumetembea huko Kitale, jana tumekuwa huko Vihiga kwa spika Marende aliyepoteza mzazi wake, na tukamalizia leo asubuhi tumetoka Bungoma na baba yao, na Kioni wakatuambia lazima leo tujiunge na wakristo wa PCA umoja. Tumekuja mara moja kutoka huko direct hadi hapa. Na nataka niwashukuru kutukaribisha. Wakati tumeingia hapa umoja kule tumepita, nimekumbuka sana mwaka jana tulitembea maeneo haya yote huko umoja, tukapita huko pipeline, tukapita Kawangware huko Mathare. Tulikuwa na maandamano sababu wenzetu waliochukua serikali wakabadilisha sera zao, wakaleta kitu inaitwa bottom up. Na hiyo bottom up walikuwa wamesema itainua Wakenya walio chini iwalete juu, inue mama mboga, boda boda, watoke chini kwa shida waje juu, wakule vizuri, wakule peremende, wafurahie maisha ya kuwa wa Kenya. Lakini kile kitu kilitoka bottom kikaenda up, sio boda boda, sio mama mboga, sio mtu wa mkokoteni, ni ushuru. Ushuru ulitoka bottom ukaenda wapi? Up. Na hiyo ilitwa Finance Bill 2023. Hiyo ndio ilifanya sisi tukiwa upinzani tukajitokeza, tukafanya maandamano. Hata huyu bwana Kioni, yeye ni PCA PCA MF, lakini sikumuona na hii koti na hii tai. Na leo nimeshangaa tukitoka Bungoma hakuwa na koti na tai kuingia hapa. Siku hiyo hii koti aliweka kando, tai akaweka wapi? Akavaa nini? Sufuria. Paka tukamuita wa madhuvuria. Naye si wazimu, lakini sababu ya uchungu ule tuliona kwa Wakenya ndio sababu tulijitokeza, na mashujaa kama huyu bwana Kioni, mheshimiwa Kalonzo na wengine. Tulipigwa tear gas, tukapigwa risasi, watu wetu waliumizwa wengi sana, na vijana wetu wengi waliwawa, karibu vijana 75, sababu ya Finance Bill 2023. Mwaka huu ile Finance Bill 2023 iliyo double kila kitu, mafuta ilikuwa 8%, mimi na Uhuru tukitoka serikalini hawa waka double ikaenda 16%. Ndio mnaona kila kitu, gharama ya maisha imeenda wapi? Juu. Lakini Finance Bill 2024 mwaka huu ndio ilikuwa mbaya zaidi. Vijana wetu wa Gen Z wakajitokeza kupinga hiyo Finance Bill, hadi vijana zaidi ya 60 wakawawa na polisi na serikali ya bwana Ruto. Hiyo ndio ilifanya pressure tuliyoleta ikasababisha Finance Bill 2024 ikatupiliwa mbali. Leo tukija kanisani hapa PCA umoja, nataka niombe wakristo wa PCA na wakristo wote na viongozi wa makanisa, twataka tusikie sauti ya kanisa, sababu kanisa ndio sauti ya wanyonge. Twataka tusikie, na nimeshukuru sana, nimesikia haswa kwa kanisa langu la Catholic, Bishop Moheria ameongea last week kupinga mpango wa serikali hii kurudisha Finance Bill 2024.
tungependa tusikie. Na hapa leo nimeona wanaume wa PCA wako hapa, nataka mjiunge na hawa bwana babao na Kioni, tutoe sauti. Tusipotoa sauti, Zakayo ako anaenda kurudisha ule ushuru alikuwa ametupilia mbali. Yeye aliona tumeleta pressure kama upinzani, akakuja akaanza kuita wenzetu waliokuwa upinzani, majenzi walileta pressure, alikuwa anashukishwa, Zakayo alikuwa karibu kufika chini. Lakini wenzetu wakaitwa moja kwa moja, wakapewa peremende, wakapanda juu ya muti. Sasa wanameza peremende pole pole na nani? Na Zakayo. Wamesahau wananchi wanaumia hapa chini. Mnapotuona hapa sisi, sisi tumeamua liwe liwalo. Hatutawacha wa Kenya, hatutawacha kupigania wa Kenya. Na pia tunauliza vijana wetu wa Gen Z, musilale, bado mapambano. Hiyo finance bill 2024 ikirudishwa, it will be a great betrayal to the young people of Kenya, the 60 who died. Ndiyo hii finance bill ikaangushwa. Kuirudisha, watakuwa wanasema our young people died for nothing. They died in vain. Huyu Jeremiah Kioni alivaa sufuria in vain. That we are not going to allow. Sisi tutajitokeza kupambana na Zakayo. Nimeingia hapa nikaona msalaba huko hapa. Nikakumbuka kuna yule father aliniambia ya kwamba watu wanasema Yesu aliambia Zakayo shuka chini. Lakini kuna kitu Yesu alifanya ambayo ilifanya Zakayo ashuke mara moja. Ukiona vile msalaba umekaa, kuna ule unaelekea chini hivi na alafu hivi. Yesu aliambia Zakayo na akafanya. Zakayo alishuka sababu aliambia, aliona huyu Yesu ako anasema shuka chini ama tukate nini. Hiyo ndio ilifanya Zakayo shuke mbio sana. Na leo tuko tunaambia huyu Zakayo, hata kama umechukua wenzetu umewapa peremende, kama bwana Opara Nyajana ametuambia huko Vihiga ati anameza peremende pole pole, sisi tuendelee kupiga kelele. Nataka tumwambie siku inafika wa Kenya wanasema enough is enough. Either utashuka ama tukate nini. Mheshimiwa Kalonzo, karibu usalimie wa Kristo.